Naam, karibu tena kwenye meza ya Vic Dimples, na sasa hivi tunawazungumza ni kwamba tayari kinara wa Azimio La Umoja Raila Odinga pamoja na Martha Karua wamekwisha fika katika kaunti ya Taita Taveta, na tunaona kwamba mapokezi katika kaunti hiyo yamekuwa ni mazuri sana, na sasa hivi tunawazungumza ni kwamba wanaendeleza kampeni katika maeneo tofauti, na tuko hapa kufuatilia kampeni hizi sako kwa bako. Nafari yetu ni kuhakikisha kwamba we are updating you on each and everything that's happening. Subscribe hapa ili uweze kupata ujio wa kila kitu ambacho kinatokea katika kaunti ya Taita Taveta.